Ni wakazi wa mtaa wa Mwanzo, eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Wakiandamana kufuatia kukosa umeme kwa zaidi ya wiki moja, hali ambayo imewaathiri. Na hii shida ya stima si ati imeanza saa hii. Watu hapa wamekuwa na madharau. Wanakujanga hata saa zingine hizi vitu zilichomwa na radi. Kukuja kuturudishia hiyo vitu hawakukuja haraka, tulimaliza 1 month. Na saa hii unaona wamechukua transformer, tuko na wiki moja hatuna stima. Transformer imechukuliwa saa 5, saa hii tunasikia kwa ufununu ati iliibwa. Haikuibwa, ilichukuliwa na watu ya power wenyewe. Alafu mali iko inatakikana replacement ya bulb, hawawezi. Security light ndiyo hiyo iko chini sababu ya moto. Utatoka nje na mtu hata ingia. Sasa sisi kama landlord tunasema wapangizaji wanatutishia kuhama kuenda estate nyingine ambaye ina moto. Na sisi hatutakubali hiyo kwa vile power wameweka security hapo. Kulingana na wakazi hao, hali hii imechangia visa vya uhalifu kuongezeka zaidi katika eneo hilo. Na tena duka zinafungwa mapema. Watoto wetu wakitoka kazi wanaangaika, wanakimbia usiku na mchana, wanakimbia usiku kwa sababu ya security. Sasa sisi tunaomba hao watu wa power waturudishie hii transformer yetu. Sisi tunadai haki yetu na tuko na haki ya kudai kwa sababu sisi hatuna deni na watu wa power. Sisi tunajilipianga token. Wanabiashara nao wasisaze, kwani bidhaa zao zinazotegemea umeme kwa sawa zikisalia kuharibika na wao kukadiria hasara. Wakaazi kwa siku inaelekea siku ya sita sasa wanaishi kwa kiza, wanaofia maisha yao, shauri ya wakora, wafunjaji manyumba, wenye wako na maduka, fridge, vyakula inaharibika. Na katika hii mtaa wetu tuko na biashara, tuko na vibanda, tuko na maduka. Watu na tuko na kisiagi. Sasa hatukuli unga, hatukuli ugali. Hatukuli ugali kwa sababu kisiagi lazima tuende tukatafute huko bacon ndio tupate unga ama tuende Mwanzo ya chini. Kwa hivyo sisi tunasema waturudishie stima yetu, ni kwa sababu transformer yetu warudishe, kwa sababu area hii tuko na wazee wagonjwa. Wanawekanga dawa zao kwa fridge. Sasa hii hao wazee wako na kibarua. Wanaenda kutafuta mahali kwenye watapeleka dawa zao ziwekwe. Haya, wengine ni duka. Hizi duka wanaweka vitu zao ili zipate baridi, maziwa zikae vizuri, soda ikawe mzuri. Wakazi hao wamedai kuwa malalamishi yao yameishia katika sikio la kufa, huku wakilaumu shirika la kusambaza umeme nchini KPLC kwa kuzembea kazini. Na wakibeba hiyo transformer nilikuwa nikauliza watarudisha lini, wakasema watapeleka Kisumu ndio warudishe. Leo Kenya Power walikuwa hapa. Nikawauliza stima ni aje. Wakasema hiyo stima ni kitu 1 month ndio irudi. So hiyo sasa ndio tukatext hiyo action sasa. The last 5 days wamekuja kung'oa transformer hapa. Haikuwa na shida. Haikuwa imekata stima, haikuwa imemwaka mafuta. Miti haichaoza, mawaya haichakatika, wakakuja kung'oa na kupeleka mahali atuchui. Na tena hii transformer kama ilikuwa imeharibika, si wangetuambia, wangetuandikia message watuambie. Watuambie wanang'oa transformer. Tena wangeng'oa na warudisha ingine kwa sababu kila kitu iko na spare yake. Wangeleta ingine waturudishie hapa. Kweli watujali, tuko na watoto wadogo. Na nataka niulize CS wa Energy Davis Chirchir, kama ako na hutu akuja hapa North Rift, akuja Eldoret office hapa KVDA kwa Kenya Power. Kama ni kusafisha wafanyakazi wengine wa Kenya Power wenye wamesembea waende nyumbani, itakuwa mzuri.